Na mkaribu tena mtazamaji ungali nasi katika kipindi cha mwanga wa ngozini siku ya leo katika runinga yako MBCI. Ndani ya studio tuko na mgeni mchanganuzi wa masuala ya siasa na utawala, Bwana Ben Gathogo. Tunaangazia swala nzima la utangamano ama uwiano katika nchi yetu ya Kenya, wakati huo ambapo kumekuwa na hati ama ukipenda wasiwasi huu wa kuhusiana na maandamano ambayo tumekuwa tukiangazia kutoka katika mrengo wa upinzani. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Unajumuika nasi vile vile katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na YouTube. Na ni mwanga wa ngozini kwenye runinga MBCI, na moja kwa moja tulikuwa tunakushirikisha katika mdahalo huu. Na Bwana Gathogo, tukiendelea basi, unafikiria vipi kuhusiana basi na masuala haya, vile ambavyo tumeweza kusema vile ambavyo maandamano haya yanafanyika. Lakini kuna wale ambao basi wangetaka kuweza kujua huu yano unaweza kuangaziwa labda kwa njia gani, hususan wakati ambapo tunatazama ya kwamba labda si katika maeneo yote ambapo yanafanyika. Ni kumaanisha kwamba haya mambo ambayo hawa viongozi hususan viongozi wa upinzani ambao wanaangazia ni masuala ambayo yako na msingi, masuala ambayo tunaweza tukasema ni halali, kwa sababu sio sehemu zote ambazo tunaona kwa kusema tofauti ambazo Wakenya wanazo. Kwa hivyo na tukaendelea kwa kusema ya kwamba matatizo kama ambayo yanaendelea, pengine kama tungekuwa waaminifu wa Wakenya kwa uchaguzi, pengine ingekuwa inafanyika mahali mengi. Lakini umeuliza swali mzuri, kwa nini inafanyika sehemu zingine na sehemu zingine hazifanyiki? Ya kwamba Kenya pia ni nchi ambayo ni tofauti sana. Matatizo ambayo yako pengine upande wa kusini ya bandit inafanyika kwa sababu huko tegemeo la huko ni ng'ombe. Na Suronga kunaweza kuwa kuna mvua, utapata kwamba matatizo haya yaweza kuwa makubwa. Wakati ambapo mvua inakosekana, inakuwa ni ya kwamba wanyama wanapungua na watu wanategemea tu mifugo kama mahali ambapo na kutafuta riziki yao ya kila siku, unapata kwamba conflict zinafanyika. Unaenda pengine nyanda za juu, unapata kwamba ni ideal for agriculture. Unapata ya kwamba wale watu wana matatizo ya chakula. Wanaweza kuwa na matatizo mengine, lakini chakula ni kingi. By the time unateremuka pengine upande ya Ukambani ukielekea Coast, unapata nao mvua pale, matatizo ni mengine. Unapata kwamba chakula. Tumetoka katika ambapo ni muhimu wa Kenya kuwa wanajua. Tumetoka kwenye COVID miaka miwili ambapo biashara ama mahali pa kutafuta riziki paliathirika pakubwa. Sasa tulikuwa kwa recovery phase, bila kwamba kiuchumi ama kijamii kurudi normal. Sasa tena tukapigwa na janga la ukosefu wa mvua. Sasa njaa ikaanza kubana. Kwa hivyo kuna matatizo ambayo yamekuwepo. Na katika ulimwengu mzima, for the first time in about 70 years, tuko kwa kitu ambayo inaitwa recession. Hiyo ni kusema ni ya kwamba hata yule jirani ambao ungeomba naye pia hana. Kwa hivyo imekuwa kwamba kuna matatizo tu chungu mzima. Lakini hiyo si kusema ni matatizo ambayo tuwezi yakumba tukija pamoja kama watu. Sasa ile inaweza kuwa magumu. Inaweza kuwa wale ambao wanapinga wanachukua advantage ya huo kwa sababu ya maneno haya. Inaweza kuwa nao wale ambao wako uongozini wanakosa ile feelings ya ile maneno ambayo inaendelea kwa kichwa kawaida. Na ni jambo la kawaida. Kwa hivyo vile ambavyo tumeweza balance ya kwamba you don't take too much advantage, na hii ndio ukweli wa maneno. Hapo ndio sasa katika uongozi tumependa kuangalia kwa kupiga msasa kikamilifu, na kwamba tunaposema kwamba hali ya maisha imeenda juu, sasa tuanze kujiuliza wakati tunapeleka juu sana mambo ya taxes iko na kadhalika. Kwa mfano mzuri, tumekuwa tukiomba mvua kwa kadri ya miezi kama mitatu, na sasa mvua imenyesha. Lakini kwa hiyo miezi mitatu hatukuchimba dams na kwamba maji yetu itakuja, tumeweza harvest ili ya kwamba wakati kutakauka tunaweza itumia. Lakini sasa tunaona pia ikielekea kwenye Indian Ocean, baada ya miezi miwili mitatu tutaanza tena kulia kwamba hakukunyesha mvua ya kutosha. Lakini we should account to all God given resources. Kwa sababu Mungu ametuweka hapa tuwe kama wale ambao tunasema steward wa rasilimali ambayo anatupatia kule. Kwa hivyo hata licha kwamba kanisa lifanya kazi yake mzuri ya kuweza
omba na kumulai Mwenyezi Mungu akatupatia mvua, ametupatia. Lakini tunaakili, tunatakana kuwa tunajiuliza hiyo maji ambayo tunaruhusu yende. Baada ya miezi miwili mitatu tena tukaanza kukulia kuingia. Kwa hiyo tunajua ya kwamba imani bila matendo ni bure. Kwa hiyo nasema wakati huu hebu tuchimbe those dams. Wakati huu kungekuwa na mboga, hebu tuwe na njia kuzihifadhi ili wakati ambao kutakauka. Ni mambo ya kizamani ya kibiblia. Wakati kulikuwa na njaa Misri. Joseph alisema miaka hii saba ambao tunashiba tuweke hii chakula. Na kwa hivyo unaangazia vipi basi vile vile upande wa viongozi wenyewe? Tunajua katika nchi yetu ya Kenya kwa kipindi kirefu viongozi wameweza sana kulaumiwa kwa kuweza kusababisha vurugu ambazo huwa tunaona, hata ule uhasama wa kikabila na masuala kama haya. Ni ukweli wa hata vita. Naam, wakati huu kipindi kama hiki, kwa sababu sasa kuna upande huu wa serikali na viongozi wamesimama kidete, na vile vile kuna upande huu wa upinzani ambao vile vile wamesimama kidete na mambo ambayo wanataka. Naam, hizi cheche za maneno kati yao zinapaswa kuchukua nafasi gani na zinapaswa kuangaziwa vipi katika kuweza kuimarisha swala la uwiano miongoni mwa Wakenya? Jambo la kwanza ni ya kwamba kumbuka ya kwamba sababu muhimu ya kuwa na serikali ni kuweza kuleta watu hao kutoka kwenye tamaka, klasi na mambo kama hayo. Na mahala ambao jambo hili lingekuwa likijadiliwa ni pale kwenye bunge, sababu bunge tunawekaga watu wa aina yote. Kukuwa kama sekta ya matatu, unapata kwamba kuna mtu ambaye anahakikisha watu wakatatu. Kukuwa wale ambao hupanda mahindi, unakuwa kwamba wanachaguliwa wale machampion wa kutetea mahindi. Kukuwa kama ni watu wa miwa, wanachagua watu wa miwa. Kukuwa watalii, wanachagua pale kwenye. Na huwa tunalipa sana kwa sababu Kenya MP ulipwa pesa ambazo compared only to a Western legislature. Na kwamba si ya kwamba tumewabana. Kwa hivyo naana kazi ingine, kazi yake ni kufikiria hivi ambavyo Kenya inaweza enda mbele. Kwa hivyo ni failure moja kubwa sana wakati ambapo viongozi huwezi tatua matatizo ambayo yamekuwa yakiibuliwa. Sababu kulingana na upande ule wanataka tu mambo kutani. Nasema kujadili kuhusu ongezeko ama gharama ya maisha. Ambao ni jambo mzuri. Sababu ni nani angependa kwamba maisha yawe ya chini. Kwa hivyo huwezi nyima mtu nafasi anapokuja na agenda ambayo inasaidia kila mtu. Unapomnyima basi itabidi aende kwa barabara. Na pengine ile tu kitu atasema ni ile kitu na nyinyi mnasema. Jambo ya pili ambayo ni muhimu sana ya kwamba uchaguzi wetu kulingana na hizo tofauti zetu zote, uchaguzi wetu kwa dunia ni uchaguzi ambayo huwa na cost ya juu sana. Kura moja hivi, hiyo mtu mpiga kura moja hivi huwa anatumia takriban 1,100 wakanaju. Hiyo kumandu ya kwamba umechagua huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hivyo kuna expectations ya mambo fulani fulani. Baadhi hizo expectations ni ya kwamba kama ile teknolojia inayotumika lazima iwe ni yetu. Hatuwezi kuwa kwamba ati ni teknolojia ambayo imekombolewa. Kwa hivyo tunapotaka kuja kujiuliza nani alishinda ama kutuaje, inakuwa ni vigumu. Sababu tunaposema kama wale ambao wanadai ya kwamba saba zifunguliwe, ni haki yao. Ungekuwa kwamba ndio utafungua kesho tukushinda vile unaviona. Lakini naposemekana kwamba Yesu funguliwa kwa sababu ya kwamba ile kampuni ilikuwa tu ya kukombolewa na ina intellectual property zao ambao wana haki zao ambao wanaweza kataa na ile hivi. Then inaashiria ya kwamba kulikuwa na ufisadi katika pale procurement ya uchaguzi. Kwa hivyo ingekuwa ni jambo rahisi sana kuongea going forward. Na kwamba sasa kwa sababu kuna uchaguzi mwingine Mungu akipenda 2027 itakuwa kama huu ambao badala uchaguzi utulete pamoja unatutawanya. Kwa sababu huwa tunafanya uchaguzi kama mwaka huu tunapoteza kama miaka miwili tuna tofauti, tutakuja pamoja tunafanya kazi mwaka mmoja alafu tena tunaanza kampeni. Kweli jamani, tutaweza kuendelea ikiwa nchi yetu full time wakati wote ni siasa? Lazima tuanze kujiuliza maswali kama hayo. Na tuwache kuweka ile uchochezi, tuweke tu siasa. Na kwamba the issues ambazo zinakuwa raised, the issues ambazo zinaweza kaliwa
watu wakuwa na nia njema hata wana kutanuni na waweze kuzimaliza. Moja yako ikuwa pia kama sasa yule ambayo mzigo mkubwa anayo kwa sababu kikatiba amepewa ni rais. Kwa sababu katika katiba imesemekana kazi moja kubwa ya rais ni kuwa ishara, symbol of national unity, ile ishara ya kwamba Kenya ni moja. Umeona kwamba wengine ni kabila tofauti, hata wengine ni wachochezi na wengine ni wazuri, wengine hata wajui wako upande gani, lakini kazi ya rais ni kulete hao watu wote pamoja. Kwa hivyo ukimaanisha kuleta wote pamoja, na tunajua huu ni mrengo unampinga, unamaanisha kuleta pamoja vipi? Kwa mfano anaweza kuleta vipi kuweza kuonekana kutoegemea upande wowote. Dr. Van, nchi ya Amerika ni tofauti sana na Kenya. Kuna homeless, kuna watu ambao ni maskini wa yaani. Kuna matajiri, tycoon ambao anaweza hata nunua Kenya kama tungekuwa tukiuza. Lakini ule rais, na ule rais si lazima awe ndio tajiri sana. Anapoongea wote wanamuona kama amini. Kwa mfano, Barack Obama hata ni mgeni kwenye nchi ile, sababu babake si alikuwa wa hapa. Lakini alipotangazwa tu ni rais. Sasa kwa miaka yake minne anapewa ruhusa. Mfano mwingine kwa wakati kama huu Democrat ndio ana rais. Lakini the nini Senate ina upinzani Republicans. Na pia nini pale kwenye nini House of Representatives ni upinzani. Lakini bado rais lazima abalance kwa sababu tuna protect rais na tuna protect bunge. Lazima tuanze kujizoesha kwamba si lazima ati rais akuwa wa chama hiki wabunge wote wao. Hiyo kwa kasumba ambayo iliyoko nchini Kenya ni ya kwamba ni vigumu sana kuwa na jambo kama hiyo. Lakini na katiba ambayo tuliandika ime envisage mambo kama hayo. Kwa hivyo rais anapoingia mamlakani haraka haraka, wale hata wabunge wanaona hii tutakuwa kwa upinzani na kule ndio kuna mlo wote wana wanafika. Sasa lazima tuanze kuanza kuangalia reality zingine. Pia kwamba tusipotezaje wakati mwingi kwa siasa badala ya. Shukrani sana Bwana Ben Gathogo, kwa sababu ya muda tutakomea hapo, lakini mchango wako umeweza kuwa manufaa zaidi, na bila shaka tunasema asante sana kwa kuungana pamoja nasi siku ya leo. Asante. Ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, tumeweza kuwa na mchanganuzi wa masuala ya utawala na siasa Bwana Ben Gathogo katika kipindi cha Mwongozeni kwa siku ya leo, tukiangazia nafasi nzima ya utangamano na uwiano wakati ambapo kumeshuhudiwa maandamano katika nchi yetu ya Kenya. Shukrani sana kwa kufuatilia na vile vile kwa kuweza kuchangia na kuweza kuwa pamoja nasi. Tunakutakia usiku mwanana kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi cha usiku wa leo. Jina langu ni Mangicho Mwana.